Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Mpenzi mtazamaji, bado tupo katika vipindi vya msimu wa mvua. Mifumo yetu ya anga inatuonyesha viashiria vya fifu vya mvua hasa katika maeneo ya ukanda wa pwani pamoja na maeneo kati mwa nchi yetu, isipokuwa maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu. Na kwa siku ya leo ni matarajio yetu maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa mvua na ngurumo zaidi katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo ya Singida, Dodoma, mkoa wa Morogoro pamoja na pwani yote ikiwemo mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa hali ya kiasi na ukavu kwa ujumla. Na kwa kesho ni matarajio yetu maeneo yanazunguka Ziwa Victoria magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa yanatarajiwa mvua na ngurumo zaidi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika mkoa wa Arusha pamoja na Kilimanjaro yanatarajiwa hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Manyara, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Singida, Dodoma, mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam pwani, visiwa vya Mafia, Lindi, Mtwara pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa hali ya kiasi na ukavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, hatuna ziada, tunawatakia usiku mwema.